sasa waeleze wananchi kwamba wamepata sisi. Kwa sababu inawezekana wanakusingizia. Hebu piga hapa mheshimiwa Mkumba na mimi ni fly. CCM oye! Mheshimiwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naitwa Said Mkumba. Baada ya mtikisiko wa kura za maoni na watu wabaya ambao wakunitendea haki, nilihamia Chadema kwa muda. Nilipoenda Chadema kwa muda, nilikwenda kuwasalimia watani wangu. Salimia viongozi wa kitaifa waliniita, tukakaa nao tukayamaliza. Nimerudi Sikonge. Nataka nikuhakikishie mheshimiwa Magufuli, sijatumika, nimeachwa. Sasa nataka niwathibitishie wananchi wa Sikonge, na ninyi mnanifahamu, mimi ni Said Mkumba wa Chama cha Mapinduzi. Na wale ambao hawataki kunitumia, nitaamua kujitumikisha mimi mwenyewe sasa. Haya, nikuombe mheshimiwa Magufuli, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, popote pale ambapo mnaona naweza nikaenda kutetea chama changu, Chama cha Mapinduzi, kiweze kushinda, niko tayari usiku na mchana. Mkumba oye! Mgombea ubunge wa hapa ndio hapa. Aniombee kura mimi, amwombee kura na huyo hapa hapa Sikonge. CCM oye! Sikonge oye! Heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa. Niwaombeni wananchi wa Sikonge, tarehe 25 mwezi huu wa 10 mnapokwenda kupiga kura, kwanza mkawachague madiwani kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini nataka niseme kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, tarehe 25 nendeni kwenye sanduku la kupiga kura mkamchague mdogo wangu Joseph Kakunda. Lakini nataka niseme kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, na kwa kumwamini Mwenyezi Mungu na kujua kwamba tunayemchagua atawatumikia kweli wa Tanzania, mimi naombeni tumuunge mkono mheshimiwa Magufuli tarehe 25. Kwa naombeni ndugu zangu, usikiliza hotuba, njoni msikilize, lakini siku ya kupiga kura nendeni mkapige kura kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana, asanteni sana kunisikiliza. Mkumba